red carpet, two international trips in a year, funded by government, in recognition of the democratic space he has created. Na retire bondo, a relax. Nanda kwa niki mutembelea. Siyo ndio Kenya tunataka. Kwani Kenya watu wanataka Kenya ya chuki ya nini? Tunataka watu wakishina, ni watu wangwana, watu ni marafiki, tunakutembelea, unatutembelea. And nothing stops any government from borrowing ideas from other leaders if they have other good ideas to add into better ideas they have. That is how to build a country that is progressive. So sisi kama county ya Uasin Gishu tumesema, sisi tunasimama hapo kwa maneno ya amani. Kama namna gani? Maneno ya kufuruga amani hatutaki. Zile constitutional commissions ama maofisa wa serikali hawafai kuhusika na maneno ya siasa, wakae. Na mwambie machief nyumbani, waje kusumbuliwa na county commission. Ati lazima uende utafute watu ya kufanya hii. Na zamani hii watu ya Azimio Raila walikuwa watakaki maneno ya chief, hata major. Lakini siku hizi mnaita hawa RVTTI. Ile mkutano wa RC alikuja. Mimi kwanza vile tukiingia kwa serikali, lazima turudishe chiefs act. Ile uzembe imepatikana kwa hii Kenya, it's because the grassroots government is not being felt. Banki saa hiko kwa kila center, nyumbani. Hiko ama hakuna? Pombe hii ya haramu imejaa kila mahali, hiko ama hakuna? Hata hiko mbunga ya kesees hapa squeeze ya nasungusha kwa probox, inaitua ting-ting. Hiko ting-ting lao kwa bingi kesees kwa piku. Inaitua ting-ting ama ting-ting, whatever it is. Hata juzi kuna kijana amekufa hapa accident kwa sababu ya kuja kulewa hapo kwa mishra the whole night. Sasa, kama chief wawezi kuwa empowered, nani atapigana na hii pombe? Takuwa tunazaa watoto ya kufanya kasi gani? Na wanakuja kumalizwa na pombe, kumalizwa na banki, kumalizwa na drugs. Mimi ni wale wakusema, ikiwezekana chief act irudishwe, na kila chief apewa askari tano, na kila chief apewa armed. Ni hii manene uwalivu tumalizane naye. Sasa unasikia mahali kama Kerio Valley. Bandits wanaua watu. Matiangi anaenda kuuliza chief, ulikuwa wapi? Sasa wewe ungeona mtu wako na AK-47 na chief, wataulizana nini na huyo mkora? Chief ni mtu ya kuuliza maneno kama hiyo. So, kama tunataka kuuliza chief maswali ya usalama, let's empower them. Tuweka askari kwa chief,